vitu vibaya duniani, sumu mbaya, sukari. Sukari ni tamu sana mdomoni, sana. Kuna makanselas nimewaona wako hapa katika huu mkutano, wako makanselas wanaelewa katika counseling. Tuna kitu kabisa ambacho tunakitumia kwenye counseling, tunawashauri watu wenye tatizo la chakula, na katika vitu ambavyo vinaleta addiction ni sukari na carbohydrates. Tena inaleta cravings. Kuna saa inafika ukiona chupa ya soda hivi, kuna kitu kinafanya hapa hivi. Sikia, sukari inaleta uzito uliopitiliza. Tuko sawa eh? Sukari inaua kinga za mwili, kila wakati utaenda hospitali, kila mwezi unaugua kwa sababu ya sukari. Sukari ni chakula cha kansa. Umenisikia vizuri? Sukari inaleta mafuta ya kwenye ini. Sukari inaleta high blood pressure kwa sababu mafuta yanajikusanya na yanakwenda kuziba kwenye mishipa. Nenda ukaniprove me wrong. Kafanye utafiti.